Umezoea kusikia msemo unaosema hadithi hadithi, basi unapaswa kuitikia utamu njoo uongo usije. Sasa leo ngoja nikupe hadithi ya kata ya Wasa iliyopo wilaya na mkoa wa Iringa. Hadithi yetu inaanzia hapa. Wakazi wa kata ya Wasa kwa muda mrefu wamekuwa hawaoni mbele zaidi ya kuona milima iliyopo ndani ya kata hiyo. Maisha yao yalikuwa kama mduara usiofunguka: kilimo cha jembe la mkono, mbuzi wawili waliokonda na ndoto zisizotamkwa. Lakini siku isiyotarajiwa na wengi, ndipo upepo wa mabadiliko ukavuma, na jina lake ni World Vision. Wakati shirika hilo lilipoingia rasmi katika kata ya Wasa, halikuja na misaada ya mikono mitupu. Lilikuja na kitu cha thamani zaidi. Kitu chenyewe ni elimu ya mtazamo chanya. Walikusanyika wakazi wa kata hiyo, walikaa kwenye vivuli vya migomba na mikuyu na kuanza kujenga msingi mpya wa fikra. Wakina mama, vijana, hata wazee waliambiwa kuwa mabadiliko huanza kichwani kabla hayajafika shambani. Kwa kuthibitisha hilo, Ofen Kihwele anasema World Vision imeleta kitu kipya na kikubwa katika akili yake. World Vision imetusaidia vitu vingi sana. Mojawapo ya kitu kikubwa ambacho imeweka alama kwenye maisha yetu ni kupata elimu mbalimbali. Tumepata elimu moja inaitwa elimu ya mtazamo chanya wa maisha. Tunavyozungumzia elimu ya mtazamo chanya wa maisha, kuna mada ndani yake ambazo zimetujenga kwa maana ya kututoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Tunavyozungumzia mtazamo chanya wa maisha, nasema ni ule mchakato mzima wa mtu au watu ambao unakuta wanakuwa wamebadilika fikra zao na kufuata mambo ya kweli yanayoleta faida kwenye maisha yake binafsi, maisha ya familia, pamoja na jamii zima ambayo inatuzunguka. Na tunavyozungumzia mtazamo chanya wa maisha, kuna mada kuu 5 au nguzo kuu 5 za mtazamo chanya. Nguzo mojawapo inasema au inaitwa kujitambua. Hiyo ni nguzo ya kwanza kabisa kwenye mtazamo chanya. Tunavyozungumzia kujitambua, kwamba ni ile hali ya mtu kuelewa uthamani wake alionao. Kwamba ukishajua wewe ni wa thamani kiasi gani, basi kuna uwezekano mkubwa wa kufanya vitu ambavyo ni vya thamani zaidi, vitu ambavyo ni chanya zaidi, kwa sababu ushajitambua wewe ni wa thamani. Uwezo ukafanya vitu vya ajabu ajabu. Kwa maana hiyo unaweza ukaona fursa nyingine. Lakini tunavyozungumzia hiyo kujitambua, kwamba lazima ujitambue wewe umeumbwa kwa mfano na sura ya Mungu mwenyewe, kwamba unapaswa ufanye vitu ambavyo hata Mungu mwenyewe anatamani uvifanye. Lakini mada ya pili inaitwa maono au ndoto, kwamba tunavyozungumzia mtazamo chanya kuna kitu kinaitwa maono. Watu lazima tuishi tukiwa na maono. Zamani tulikuwa tunaishi tu ili mradi tu, kwamba watu hatuna ndoto zetu za baadaye, hatuoni kwamba baadaye baada ya miaka 2, miaka 10 tutaishije. Hicho kitu tulikuwa hatuna. Lakini baada ya kupata elimu ya mtazamo chanya, basi unajua kabisa ninavyoishi lazima nijiwekee maono, ndoto zangu za baadaye ambazo zinaendana na kuwekeza. Inanifanya mimi nijishughulishe zaidi ili kufikia maono yangu, na ndivyo ambavyo tunafanya. Lakini mada nyingine ya 3 inaitwa mahusiano. Tunavyozungumzia mahusiano, ni ile hali ya wewe kujenga mahusiano mazuri kati ya wewe mwenyewe binafsi, mahusiano mazuri wewe na familia yako, mahusiano mazuri wewe na jamii yako inayokuzunguka, lakini mahusiano mazuri wewe na mazingira. Sababu kuna kauli mbiu inasema tuza mazingira ya kutuza. Kwa hiyo lazima uwe na mahusiano mazuri na mazingira. Lazima utengeneze mazingira yakae vizuri. Lakini pia lazima uwe na mahusiano mazuri na jamii inayokuzunguka. Tunafanya miradi mingi sana ambayo hii miradi inategemea watu, kwamba kama una mahusiano mazuri na watu, kuna uwezekano mkubwa wa vitu vyako visifanikiwe. Kwa hiyo tunajenga mahusiano mazuri na jamii inayotuzunguka ili mwisho wa siku hiyo jamii tusaidie kuweza kutusupport kwenye shughuli zetu tunazozifanya. Lakini mahusiano na familia, mimi siwezi nikafanya jambo peke yangu. Nimeoa. Kuna wakati natoka nakaa hata wiki, lakini najua miradi ambayo ipo nyumbani mke wangu anaisimamia vizuri. Kwa hiyo nimejenga mahusiano mazuri na familia, mambo yanaenda vizuri. Lakini pia nguzo nyingine ya 4 inaitwa matendo ya huruma, kwamba tunavyozungumzia mtazamo chanya kuna mada inaitwa matendo ya huruma. Haya matendo ya huruma ni ile hali ya sisi kutokuwa wabinafsi,
kwamba tunakuwa tayari kwa ajili ya kusaidia watu wengine. Kile ambacho sisi tunabarikiwa na Mungu, basi tunapaswa kusaidia na watu wengine. Kuna watu wengine ambao wanakosa, lakini mimi kama mimi ambaye nimepata elimu hii ya mtazamo chanya, najua lazima niwe na huruma kwa watu wengine ambao wananizunguka, ambao yawezekana hawana kile kitu ambacho mimi ninacho. Sababu kuna wakati mwingine anasema, jinsi unavyowasaidia watu wengine unagusa roho ya Mungu moja kwa moja. Kwa hiyo tunaamini, au mimi ninaamini kwamba kupitia kumsaidia mtu mwingine au kuonyesha matendo ya huruma mtu mwingine, najua kabisa nimemgusa Mungu moja kwa moja. Kwa hiyo kupitia kumgusa Mungu, naamini Mungu atanibariki. Lakini haikuishia kwenye maneno. World Vision wakaweka mikono yao kazini, wakawezesha jamii kufuga mbuzi wa kisasa wenye tija zaidi, wanaotoa maziwa mengi na kustahimili mazingira. Mbuzi waliokuwa wakichungwa tu milimani, sasa wanafungwa kwenye mabanda safi na wanapatiwa chanjo na lishe bora. Nina mbuzi wa kisasa, lakini pia nina mbuzi wa kienyeji kama hawa. Hawa mbuzi wa kienyeji tunawafunga kama hivi kwenye mapoli, lakini hawa mbuzi wa kisasa tumewatengenezea mazingira pale chini, wanakaa ndani, tunafikia nyasi, tunapeleka kule. Lakini nina elimu zote hizi au shughuli zote hizi, tunashukuru World Vision imetusaidia kwa kiwango kikubwa sana. Kitaka kuangalia namna tulivyokuwa tunaishi mwanzo, tulikuwa tunaishi bila utaratibu, kwa maana ya watu tunaishi hatuna mfugo wowote, lakini World Vision wamekuja na mfumo mmoja au elimu moja inaitwa mtazamo chanya wa maisha. Kupitia elimu hiyo ya mtazamo chanya wa maisha imetufanya tujitambue, na miongoni mwa vitu ambavyo mimi imenisaidia zaidi ni kujitambua, kwa maana ya nimejitambua na kuona kuna fursa nyingi sana ambazo zipo kwenye jamii yetu tunaweza tukazifanya. Mojawapo pia ya ufugaji wa mbuzi. Hawa mbuzi wanatusaidia sana. Kuna wakati unakuta umekwama kwenye mradi fulani, aidha mashambani au tu hata matumizi kwa ajili ya nyumbani, lakini ukiwa na mbuzi, basi tunachukua mbuzi mmoja tunauza, anaendelea kutusaidia. Patrick Msombe, mzee aliyekuwa na ndoto ya kufuga samaki kwa muda mrefu, hakuwahi kujua angeanzia wapi, hasa kupata mtaji wa vifaranga. Lakini World Vision walimuinua, wakamfanya kuona thamani ya kile alichokuwa kikifikiri kwa muda mrefu. Leo hii samaki wanavunwa katika kijiji cha Wasa na kuuzwa katika masoko ya Iringa. Nimeanza huu mradi wa kuchimba bwawa hili kama sikosei sana, nakumbuka ilikuwa tarehe 15 mwezi wa 6. Baada kufikia hatua kama ya robo tatu ya kuchimba lile bwawa, sasa nilijiuliza, hivi vifaranga nitapata wapi? Nikamfuata bwana Oscar Mandela ambaye ni afisa kilimo wakati ya Wasa. Nikamwambia, bwana, mimi nina chimba kabwawa pale, sasa hofu yangu kwamba wapi nitapata vifaranga. Kumbe unawaza. Akamwambia kuna kikundi ambacho kinawezeshwa na World Vision, basi ngoja nikuingize. Kwa kweli aliniingiza kwenye kile kikundi, na akamtaarifu afisa samaki wa wilaya ndugu Kevin Ndege, kama sijakosea, kama itakuwa sahihi au siko sahihi. Akaja kakagua. Alipokagua kwa kweli alinipa moyo sana kwamba wamechimba vizuri, na kuniuliza nani aliyekuelekeza. Nikamwambia pala, nilianza tu, lakini nisema kama kutakuwa na marekebisho basi mtakuja nisaidia nyinyi wataalamu. Baada ya kuja ile mtaalamu alinielekeza kwamba kidogo tu ulilevo kidogo, huku yanakotokea maji kwa kama umeshuka kidogo, na kule yanakoingizia maji kwa juu kidogo, kwa sababu siku na vuna samaki inabidi uyatoe maji yote na utengeneze kama kakizimba kwa ajili ya ukishatoa maji wale samaki wote watabaki pale, inakuwa ni rahisi kuwavua. Basi niliendelea kufuata ile masharti. Kati ya tarehe 28 au 27 mwezi huu niliitwa kwenye kikao pale World Vision, tukakutana na wenzangu. Tulipofika pale tukapewa maelekezo na ile afisa samaki wa wilaya, na kwamba tutafute hela ya kununua vifaranga. Vifaranga wenyewe vinatoka Morogoro, ila usafirishaji tutasaidiwa bure na watu wa World Vision. Tulichofanya sisi ilikuwa ni kuchanga hela ya kununua vifaranga na chombo cha kubebea vifaranga pamoja na chakula cha kuanzia.
Kwa majina naitwa Emakwata Elias Kiwele, ni mkazi wa kijiji cha Usengelindete. Mimi kama mama kwa kweli nashukuru kwa sababu mwanzoni nilikuwa nikivua kwa ajili ya chakula nyumbani, lakini pia kuna siku nilivua kwa ajili ya lishe kwa kina mama. Wakati tunapika lishe ya kina mama nilikuja kuvua samaki kwa ajili ya kupeleka pale kliniki kwa ajili ya watoto wetu. Kwa hiyo namshukuru hata wananchi pia wamehamasika kwa ajili ya samaki, ufugaji wa samaki na pia lishe. Baada ya kupata wale samaki kuwatumia, wengi walihamasika na wengi wanapenda kufuga na wengi wanapenda samaki. Hata sasa unakuta wanatupigia simu, jamani samaki tunasikia mnavuna, tunaomba samaki. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwamba kwa sasa tumeanza mwanzo, lakini tunazidi kusonga mbele, tunavua, lakini tunatarajia kununua vifaranga vingine waweze kutuletea ili tuendelee na ufugaji. Na pia na washauri akina mama wenzangu wasihofu juu ya ufugaji wa samaki. Ufugaji wa samaki ni rahisi sana kuliko hata ufugaji wa wa nguruwe. Nguruwe anakula pumba nyingi tofauti kabisa na samaki. Samaki ni chakula kidogo sana, wanakula ukuta wakishashiba wenyewe wanaondoka sehemu ile ambapo unalishia, kwa sababu kuna sehemu moja tu ambayo unatakiwa kulishia, kusimama siku zote za ufugaji wako wa samaki. Kwa hiyo wakishakula, wakitoka ile sehemu unajua hapa wameshakula, wameshiba. Lakini kama hawajashiba unakuta bado wanabaki pale pale sehemu ya kulia, unajua hapa bado wanahitaji chakula, unaongezea chakula. Basi wakishashiba wenyewe wanaondoka. Na ni ndani ya miezi mitatu kuna samaki wanaozaliana, lakini pia kuna samaki ambao hawazaliani. Samaki wanaozaliana ni miezi mitatu tayari wanakuwa na vifaranga. Lakini hao ni wale wanaozaliana. Wale ndani ya miezi 6 unakuwa unawavuna. Pia wapo ambao samaki hawazaliani, ambao nao pia miezi 6 tayari kwa kuvunwa. Maria Patrick Msombe. Kwa sababu baba alisema tufuge samaki, nikajua labda kwanza nilizarau vinavyokuja vifaranga, nijua kama ni kitu kama sielewi kama hakina faida kwangu, lakini baada ya muda kutokana na semina tunazopewa kuangalia samaki ukuaji wake, nikawa napata moyo. Kwanza imetupanua akili, kiupanuvu wa akili mimi nimepanuka kwamba nina uwezekano wa mimi wa kuchimba bwawa nikatumbukiza hata vifaranga 20,000 ambavyo vinakuja kunipa faida hapo baadaye kiuchumi. Kifamilia imetusaidia sana kwa sababu ukiangalia leo tunavuna samaki. Tuna uhakika kabisa hapa kwa asilimia fulani tunaweza tukatoa ile hela tuliouzia samaki, tutaenda kununua vifaranga vile, lakini bado nyingine tunaenda kwa sababu tunafanya kilimo na ufugaji. Tutapeleka kwenye kilimo ili tuzidi kuendeleza uchumi wetu. Jina naitwa Maxon Msigwa, ni mwezeshaji wa mradi wa World Vision Wasa AP. Ninasimamia kitengo cha kuongeza kipato kwenye kaya na uhakika wa chakula. Nikija moja kwa moja kwenye huu mradi wa samaki, tulianza kwanza na kufanya ufuatiliaji, tukaona wafugaji wengi wanafuga, lakini wanafuga kawaida, sio kwa tija. Kwa hiyo tuliwatembelea kila mkulima mmoja kuona namna anavyofuga na kuanza sasa kuwashawishi kutoka kwenye ule ufugaji wa kawaida mpaka kuja kwenye ufugaji wa kibiashara. Na wafugaji wengi walikuwa wanapanda samaki wale wanaozaliana ambao ukuaji wao ni mdogo sana. Kwa mwaka anaweza akawa samaki ambaye afikisha hata gramu 300. Lakini unaweza ukaona kwa hawa wana miezi kama 8, 7 wanaweza wakazidi hata gramu 500. Kwa hiyo tuliwashawishi na kweli walielewa, ndo mwanzo wa huu mradi. Na huu mradi unafanya kazi kwenye vijiji kama 4 kwenye kata ya Wasa. Tunafanya Usengelindete, tunafanya Wasa, tunafanya Mahanzi, tunafanya Iomasa na tunafanya na Ulata. Na wakati wa kwanza tulikuwa tuna wafugaji kama 26. Na ndo mabwawa ambao tulipanda samaki za awali, tunapanda samaki aina ya sato. Kwenye hao mabwawa tulikuwa tuna vifaranga kama 13,500 kwa awamu ya kwanza. Kwa hiyo tumeendelea na tumekuwa tukishirikiana kwa ukaribu na maafisa wa serikali akiwemo afisa uvuvi na pia maafisa kilimo wa kwenye kata ya Wasa kwa ajili ya kutoa mafunzo, lakini pia tumekuwa tunafanya ufuatiliaji kila mwezi kwenye bwawa kuona namna na mradi unavyoendelea na vile ambavyo ulishaji na ukuaji na changamoto ambazo wakulima wanapata wakati wa ufugaji. Na baada ya hapo tunakuwa tuna vikao vya mrejesho. Tunakutana siku moja wafugaji wote
kufanya mrejesho, kuona namna gani mradi unaendelea na jinsi gani wanaweza wakafanyaje wakauboresha. Kwa majina naitwa Sabina Stephanie Chota. Asante. Kiuchumi moja kwa moja ninachojua mimi, kwanza kabisa inamuinua mwananchi kutoka kipato cha chini kwenda kipato cha juu. Lakini pia kwenye udumavu inasaidia sana, kwa sababu mtu anaweza akapenda samaki lakini kwenda Mafinga ni parefu, ni gharama pia, lakini kwenda Iringa mjini ni safari ndefu, lakini pia anatumia nauli. Lakini kwa kuleta samaki kijijini inatusaidia vibaya mno na itasaidia sana kuondoa udumavu. Oscar Mandele ni afisa kilimo wa kata ya Wasa. Kwa sambamba na kwamba ni afisa kilimo wa kata ya Wasa, lakini shirika la World Vision pia limeniunganisha na afisa uvuvi ambao tunashirikiana katika kuhakikisha tunasimamia wafugaji wote wa samaki. Na mpaka sasa tuna wafugaji 36 ambapo wapo kijiji cha Usengerendete, Mahanzi, Wasa, Ulata na Iomasa. Na tulifanikiwa kuwaunganisha pia na upatikanaji wa vifaranga. Mwaka jana mwezi wa 7 tarehe 2 ndio tulipandikiza vifaranga wa jinsia moja aina ya sato, na jumla ya vifaranga 1013 tuliwapanda. Na nimekuwa nikishirikishwa kwa ukaribu sana katika kuhakikisha hao samaki wanaenda vizuri, na tumekuwa tuna utaratibu wa kufuatilia kila mwezi ambao tunafuatilia kila mfugaji, tunafuatilia kwenye bwawa lake ili kuhakikisha tunaangalia ukuaji wake, ulishaji, lakini pamoja na usafi wa mabwawa kwa ujumla wake. Kwa hiyo kwa ujumla tunasema mradi huu pamoja na kwamba tunaona matunda ni mazuri, na kwa awamu hii ya pili ambapo tunatarajia kuagiza samaki wengine, tunaamini kwamba tutapata samaki wazuri zaidi, na kwa sababu tayari wafugaji wameshapata uzoefu. Changamoto zipo kwenye ufugaji wa samaki, lakini ni ndogo ambazo zinaweza kukabiliana nazo. Changamoto kubwa ni maadui aina ya vyura, lakini tumeshabaini namna ya kuwazuia. Kwa awamu ya kwanza vifaranga wengi sana waliliwa wakati tunaweka waliwa sana na vyura, lakini kwa awamu hii tumejipanga. Tutakapoagiza wao vifaranga tuwafugia kwanza kwenye neti kwa muda wa miezi 2 ili wachangamke, wawe na size fulani ambao hawezi kuliwa na vyura. Kwa hiyo tunaamini kwa msimu ujao tutapata samaki wengi sana. Kama unahisi World Vision waliishia hapo, sema hapana. Wengine waliwezeshwa kuanzisha ufugaji wa ng'ombe wa maziwa kwa mbinu bora kupitia vikundi. Walijifunza kuwekeza, kuongeza thamani ya mazao ya mifugo yao. Ng'ombe sasa si chanzo tu cha maziwa, bali pia samadi yake hutumika katika bustani zinazochanua katika kijiji hicho. Katika mabadiliko haya, kina mama hawakuachwa nyuma kabisa. Kupitia mradi wa mtoto ambao upo chini ya World Vision kwa kushirikiana na shirika la Rekoda, waliwezeshwa kuanzisha ufugaji wa kuku wa mayai na nyama. Walifundishwa namna ya kuwahudumia, chanjo sahihi na jinsi ya kuandaa soko. Leo hii wanaamini kesho yao itakuwa ni tamu zaidi ya jana. Oli Aloisi Kasilo, kikundi chetu kinaitwa kikundi cha mama jirani kutoka kijiji cha Ufyambe. Tumepewa zawadi ya kuku na mradi wa Rekoda. Tunawashukuru sana. Yaani toka mwanzo kijiji chetu hatujawahi kubahatika kupata mradi kama huu. Kwa mara ya kwanza ndio tumeanza kujifunza, tumepata elimu, tukazawadia na hii zawadi ya vifaranga vya kuku. Mpaka leo vina siku 22. Tunashukuru sana, tunaamini hapo baadaye tutakuwa tofauti kabisa. Tutabadilika kiuchumi, kielimu na kiafya pia. Asanteni sana. Changamoto ni kidogo, ni za kawaida. Tulizawadia vifaranga 300. Vitatu vilipata tu changamoto ambazo tumeambiwa ni za kawaida sana, vilikufa. Hivyo mpaka sasa tuna vifaranga 297 ambavyo vipo hai. Kwa majina anaitwa Faita Anthony Mkwele, ni mwanakikundi cha mama majirani. Kwenye huu mradi tumefurahia sana sisi kama wanawake, mashirika pamoja na wadau. Tunawashukuru sana, hivyo tunazidi kusema sisi tuko pamoja nao, hatutaacha kushirikiana nao. Kama kuna sehemu wanaweza kutusapoti, tungeomba waendelee kutusapoti. Tuko pamoja na tunaendelea kuwasapoti na wengine kwamba hii kazi sio ngumu, mkishirikiana mnaweza. Kwa
Kwa hiyo tunasema waondoe hofu, kama watapata fursa na wengine waikubalie, wasiwe na wasiwasi yoyote. Kwa majina naitwa Robert Eneliko. Ni mfanyakazi kutoka shirika la Lekoda makao makuu yako Arusha. Tumekuwa tukianzisha mradi wa PMU Poultry Mother Unit ambao tulikuwa tukiwakusanya wanakikundi na kuanzisha mradi wa vifaranga ambao tunakuwa tunawafuga vifaranga kwa wiki 5. Hiyo wiki 5 wanakuwa wanapata chanjo zote. Baada ya wiki 5 wanakikundi wanagawana. Hiyo imekuwa inarahisisha sana kwenye masuala ya vifo pamoja na wanakikundi kujifunza. Tumekuwa tukifanya hivi mara kwa mara wakati tulikuwa tunawafuga kuanzia siku ya kwanza hadi siku ambao wanatoa. Tunakuwa tunawafunza jinsi ya kuweka chanjo, jinsi ya kutengeneza viota pamoja na jinsi ya kuweka vyombo kwenye PMU ambao kwenye broda kama mlivyoona hapo. Na lengo kubwa limekuwa kwamba kumwezesha mwananchi hata mwenye kiwango cha chini ambaye hana uwezo wa kununua kama vifaa, wanapokuwa kwa na kikundi wote inakuwa rahisi sana wao kuweza kuwafuga hata kuku wengi. Lakini lengo lingine ni kuwarahisishia kupata soko ambao tunakuwa tunafanya utafiti wa kupata masoko sehemu mbalimbali ambao tunakuwa tunawakusanya vikundi mbalimbali, kama wakati wa kuuza wanauza kwa pamoja. Hiyo imekuwa inarahisisha kwenye kupata soko zuri na sio kupata soko ambalo wananchi wengi hasa wa kijijini wamekuwa wakipewa bei ya chini sana. Kwa hiyo lengo kubwa tunakuwa tunafanya kuwafundisha mara kwa mara, na inafikia kiwango anaanza kujitegemea, anakuwa na uwezo wa kumleta kifaranga akiwa mdogo hadi wakati wa kutaga na anajitegemea kila kitu. Na mafunzo haya yamekuwa kama ni kuweza na wao kuweza kueneza sehemu nyingine hata majirani ambao wako kwenye kikundi. Kwa hiyo lengo kubwa ni tunaanzisha kwenye vikundi, baada wana kikundi pia wanaanza kutoa elimu sehemu mbalimbali. Na leo unapopita Wasa, husikii tena hadithi za kukata tamaa. Unakutana na bustani zenye mazao mengi, mabwawa yenye samaki wakirukaruka na mabanda ya mbuzi wenye afya. Lakini kubwa zaidi, unakutana na watu walioamini kesho. Hakika shirika la World Vision limebaki kuwa alama ya mabadiliko ya jamii hii. Kwa majina anaitwa Mohamed Mnyanjoka, ni afisa mifugo wa kata hii ya Wasa. Nahusika na vijiji 7, lakini kijiji ambacho kimepata mradi huu ni kijiji kimoja cha Ufyambe. Sisi huwa tunaingia moja kwa moja kwenye mradi kwa sababu ndo tupo na sisi ndo wapokezi wa miradi yote ambayo aidha ni ya serikali au ni ya watu binafsi au vikundi maalum. Kwa hiyo tunavipokea kutokea vinakotoka. Kwa hiyo sisi World Vision walitafuta mdau wao Lekoda, lakini wakatuunganisha na sisi ili tuweze kufanyaje kufikisha elimu kwa vikundi. Maana vikundi vimeshaundwa, huku tuna vikundi 4. Kwa hiyo tuliwaita wote, tukawaita sehemu moja, tukawapa elimu. Baada ya kuwapa elimu, tukaja huku tukawafundisha namna ya kutengeneza hata brooder, jinsi ya kuwalea wale watoto wa vifaranga wa siku moja, na care yote mpaka vitakavyotoka ndani ya hiyo wiki 5 ambazo tumezipanga ambao ndo watatolewa. Basi huwa tunawatolea hiyo elimu na kuwa tunawamonitor kila mara tunapita kuangalia kwamba vinaendeleaje na kuhakikisha je usiku wanawekea joto kwenye viungu au ipoje. Lakini yote hiyo kwa yote hawajawahi kufanya hivyo, na tunawaambia inawezekana, na mwisho siku leo wameweza. Na mimi niwashukuru sana na niwaite tu wengi ambao wanaweza wakajikuta, kwa sababu huku kwetu mara nyingi taifa zima likipimwa Iringa tunakuwepo kwenye udumavu. Lakini baada ya kupata miradi kama hii, moja unakuta hawana elimu, lakini ikija elimu inasambaa. Kama hivi tunavyoamini hapa kwamba kila mmoja hapa ametoka kila kitongoji. Kwa hiyo elimu kwamba chanjo huwa inafuata baada labda siku 7, siku 14 na ngapi. Kwa hiyo wenyewe sasa hivi wanayo. Kwa hata yule anayefuga kule lazima ataenda kuwa huyu hapa atamuinspire yule mwenzake, atafanyaje? Ataelimika. Kwa hiyo mwisho wa siku udumavu wote utakuwa umefanyaje? Tumeondokana nao. Asante.
Kufikia hapo sina la ziada. Aliyekuletea hadithi hii ni Alon Munga. Bye bye.